Kwa majina anaitwa Regani Fred Mlowe, ni shabiki wa tawi la Simba Mafinga. Mchezo wa leo wa Simba na Viper, sisi kama Simba tumejiandaa kushinda hiyo mechi kwa sababu ni pointi ambazo ni za muhimu, lazima tuzipate pointi 3. Hatuhitaji draw, hatuhitaji chochote zaidi ya pointi 3. Kwa sababu tukishapata pointi zetu 3 zitaweza kusaidia mbele ya safari. Tunachosema sisi kwa Mkapa toki mtu. Yule Raja alituangukia ni kama mlevi tu alituangukia. Ila kauli yetu ipo pale pale kwa Mkapa toki mtu. Kwa hiyo tunawakia kupata pointi 3 za muhimu kwetu na lazima tuzipate. Sisi tuende hadi ya magoli. Kikubwa tunachoangalia ni pointi 3 tu. Idadi ya magoli hiyo Mungu akisaidia atakapopatikana hayo. Kikubwa ni pointi 3. Mama leo lazima atiwe hasara. Kwa hiyo waje na mzigo wa kutosha. Pia kuna watu wengi wanaongea wanafanisha hela za Yanga na za Simba. Sisi tupo ligi tofauti. Kwa hiyo ingewezekana Samia kwenye klabu bingwa angeongeza zaidi tofauti na Yanga. Mtu anashiriki klabu bingwa na shirikisho anapokea hela sawa, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ila tunaahidi tutazichukua. Naitwa Gabriel mwana Simba damu. Mtazamo wangu kwa game ya leo, Vipers kwa sababu maji Kayakanyaga Mwenyewe anakufa goli 3. Hiyo ilitokea Raja, sisi tumeshasahau limetokea lishapita. Lakini kwa Mkapa leo Vipers Kayakanyaga. Vipers leo gani imeshaisha. Hana uwezo wa kutufunga kwa Mkapa Vipers. Amefunga goli 3 zinamtosha. Goli 3. Yeye asipokaa vizuri, goli 4 anazo. Asipokaa vizuri goli 4 anazo. Goli ya kwanza kuna kijana anaitwa Moses Fili. Ndiye atakayetupa goli la kwanza. Wasipokaa sawa, Sako ana goli. Chama yeye kazi yake ni kuwaonyesha adabu kwamba yeye mnaongea sana. Anawapiga chenga walale chini aidha wavunjike viuno. Goli la 3 akiingia kibudia na goli pale. Mohamed Hussein anatia kambani leo. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.